katika kijiji cha Mumuri eneo bunge la Lurambi katika kaunti ya Kakamega baada ya mwili wa mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi ya Kakamega kupatikana ukininginia kwenye kamba ndani ya nyumba yao. Kulingana na mamake mwathiriwa Rose Munyangori, anasema kuwa alimwacha mwanaye nyumbani akifanya masomo ya ziada na aliporejea alipata mlango umefungwa kwa ndani, na baada ya kuchungulia dirishani akaona mwili wa mwende zake ukininginia kwa kamba, asielewe sababu ya mwanawe kujitia kitanzi. Akithibitisha kisa hicho, naibu chifu wa eneo hilo Emmanuel Shikanda amewataka wenyeji kuwa watulivu huku uchunguzi wa kubaini chanzo cha kifo hicho ukianzishwa. Nikadhani ni ile utani tumezoea kufanya na yeye. Fungua. Nikakimbia kwa jirani nikamwambia akuje anione mimi na sijui naona nini. Kuja kuchungulia kwa dirisha, kweli mtoto alikuwa amehang. Huyu mtoto, kulingana vile mambo ya watoto inavyoenda hivi, haitakanangu uongee. Ukiongea naye unaongea naye polepole. Usiongee naye na hasira. Na yana sauti kubwa, unaongea tu naye polepole. Huyu anataka sasa utuende naye polepole. Ni ukiongea neno anakuangalia. Hapo nyuma alikuwa ukimkasirisha, anatoka anaenda kujomba. Ndio nikamwambia mama yake hapana.